beki wao wanalala, wanaota, wanafikiria kwamba namna ya kumdhibiti mtu. Jaribu kwenda tena. Toa kule hatari. Faisal Salim Abdallah Feitoto anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa Yanga. Bao ambalo linaonekana ni juhudi binafsi ambazo zilitokana ni juhudi binafsi. Ni Gadiel Michael Mbaga anatoa pasi ya mwisho kwa Faisal Salum na hakufanya madhambi Feitoto, akaweza kuiandikia timu yake goli. Ni juhudi binafsi, ni juhudi binafsi hakika kabisa za Gadiel Michael Mbaga, kijana wa hapa hapa Tanga, amekulia akicheza katika uwanja huu wa Mkokwani. Kwa hiyo juhudi zake, jitihada zake na dhamira kutaka kusaidia timu yake ndiyo ambayo imeweza kumsaidia. Lakini wakati Faisal Salum anapokea mpira alikuwa peke yake.